Peace. Nyako akimake peace na merupichi na anayeko wote ingiza kichwa wapi wewe msenge wewe. Endo katombe mkundu na kuja niambie wasenga wili wamepanda kwa level nadhani mimi. Mimi ama man bana mimi nimepeana mimba naweza dinya. Tuma hata kazini yako leo msana hapa ni mtombe nimpatie mimba umboiga sia nyinyi. Mimi Hello. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not wasting time and post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Dana Rose is a very eloquent woman with brains. She reasons. She's educated. And that's why she's a threat to so many of you here. Mimi napenda Dana Rose, guys. As much as mimi na Dana Rose tunasumbwana, there's one thing I will always respect in this life, education. Education is acquired in school. So many people don't have educations here. Dana is a very smart woman. Now that's why I'm a threat to so many people. Mtu kama Boskana anajenda shule, kazi kukuja hapa tuongelesha Kizungu. Wewe mjinga wasijui wa simu ya gani? Sisi si Waswahili bana. Kuja tuongelesha Kizungu ndio tukuelewe. Nicharaze na Kizungu tu wazi ndio uniambie hapa bloody fuck ni wewe. Umepaka mkoroga hadi kwa matako utaniambia nini wewe? Boskana ataniambia nini? Boskana nimekuchallenge one thing. Kuja kwa hii life size nikupandishe hapa juu. You choose two people. Utume lions mbili, nitume lions mbili ndio tupimane nguvu kwa pesa and then we can talk from that point. I live in the US, naishi UK. Wewe ni refugee. You went to the UK with a refugee status of seeking asylum ukijiita wewe ni shoga. Akuja ataandike makaratasi zake hapa tuangalie. Kuja hapa kuniambia ati sijui nini kila siku. Umevaa hizo nguo za yellow zako nadhani watu wanakuogopa. MVP hapa anaishi wapi US? Huyo Bambila ni nani? Huyo mwanamke umekalia kila saa ukimuomba pesa. Bambila anaishi wapi? Bambina ni wa US. Si hata MTZ. Ni wa US. Ni Mkenya anaishi US. This motherfucker depends on us. People that live in the US to support living. Na sikuza lijua TikTok kuna mboka. He comes live every day to disrespect wa Kenya. And you motherfuckers are busy there supporting him when he's busy disrespecting our own fucking people. We need to open our eyes. People like Boskana, we should not even give them a platform. Kutukosea heshima. You think we fear you? Unakuja kuniambia ati nilikosea mwanamke heshima nilianika kinembe yake. Nyako leo alikuwa na merupriti kwa one platform. With Anna Yeko. What are they doing? Making peace. Nyako akimake peace na merupriti na anayeko wote ingiza kichwa wapi wewe msenge wewe. Endo katombe mkundu na kuja niambie wasenga wili wamepanda kwa level nadhani mimi. Mimi ama man bana mimi nimepeana mimba naweza dinya. Tuma hata kazini yako leo msana hapa ni mtombe nimpatie mimba umboiga sia nyinyi. Mimi I don't fear you motherfuckers. Na nimeshinda nikiwaambia hakuna siku mmoja msenge atakuja kudhani atanishinda. First challenge ni kupatia mwanamke utombe umpatie mimba ndio tukutambue kama wewe ni mwanaume. Unafiri wapo unafirana unakuja kuniambia nini? Gidaiga ni gay. Boskana ni msenge. Wasenge wawili wataniambia nini? Nimewa challenge leo. Wewe msenge Boskana, wewe msenge Gidaiga kuja hapa juu. Tutumie mtu lions mbili saizi ndio tutambue hiyo nguvu yenye mnasema mko nayo. Mshina hapa mkiniambia hayo sijui nini. Boskana atakuja kutuambia Kenya nini? Boskana ndiye amegonganisha Kenya hapa. Kila saki amka. Every time Boskana wakes up, ni nani anakosea heshima? Dana Rose. Every time Boskana anaamka, Dana Rose. Boskana, endo upake mkorogo kwa matako yako. Utoe hizo filter unashindaka kutuokea hapa sisi wa Kenya. Tumechoka na wewe na hiyo sura yako kama ya mbuzi. Unadhani wewe ndio unajua matusi? Motherfucker, you don't know shit, bro. You cannot tell us anything. We don't fear you. Who do you think you are? Osama Bin Laden's best friend? Motherfucker, you can't even speak English for 20 fucking motherfucking minutes. What the fuck do you think unaweza niambia wewe? Umbo gasia takataka umeishi UK huko umesika asylum. Tuonyesha hata mali unafanya kazi. Mimi nimekuja hata kuna video zangu nimemake hapa nikiwa kazini. Boskana kuja hapa hata na uniform. Atuonyesha hata name tag yake mali anafanyaga kazi. Atoe hata idea kitambulisho cha kazi. Anafanyaga kazi gani ama kama ni kushinda TikTok kunini kukosea wanawake wa Kenya heshima? Kila saa kiamka ni Dana Rose, Dana Rose, Dana Rose, Dana Rose. Oh kapunye. Tafuta content my brother. You are fucking nothing. Full of shit. You're promoting everything. Ama followers wenu umetafuta huko kwa nini ndo unakuja hata utusumbue nazo? Wachana na Dana Rose. Leo ni mimi na wewe. Kuja kama wewe ni mwanamume kwa Namboro. Nitakwambia mimi ni mwanamume wa Kijaluo. Nitakupiga na nikutombe mkundu umboiga si atakataka ya municipal. You think I'm scared of you? Ama because nothing unaongea you speak French Swahili now people should fear you. Mimi siogopi Boskana guys. Ambia Boskana lete mkundu yake hapa. Kama yeye ni mwanamume, mwambie ni akuje. Kwani ni kesho saa hizi tutashinda hapa tukipigia watu kelele. Mwambie ni kuje bana, kwani ni kesho? Yeye na Gidaiga wajilete hapa saa hizi. To prove tujue mwanaume ni nani kati yao mimi nao.
Bloody fuck ni hapa jamaa yote hizi. Hata hizo kofia zinashinda kivaa na hizo madera unashinda ukivaa uko chini wewe ni bibi ya mtu mwelewa kwa UK na kuja kuambia mimi nadhani mimi ni Simba bana. Mimi huwezi niambia anything. I'm a fucking lion bro. You can't tell me shit you motherfucking piece of shit. Bloody fuck ni yeye. Ambia huyo boskani kama na jamini. Yeye na huyo raiga wakuja hapa nionyeshe mimi ni nani. Angalia hizi ni muscles kutoka kwa manowe mwenyewe. Taniambia nini hapa sijui kila saa big daddy this big daddy that. Mimi nilikosana na nyako. Nyako sikukosana na yeye. Wenye walikosea nyako saizi wako busy wamemake peace na nyako. Jamaa taniambia nini? Panda hapa juu boskani umbo waweka si atakataka ya municipal. Nadhani tunakuogopa. If I let things slide is because I was tired of getting in any back and forth na watu. I do not fear that motherfucker boskani. Wewe ni piece of shit. Speak English 2 hours and then bring your ass up here. Let hapa matako yako ndio kuja niongeleshe. Nitakutomba na nikurushe huko kwa choo. Jinga wewe. Unakaa mwanamke nikushike na hizo ndevu zako zinakaa kama za mbuzi. Unashinda hapo kutembea wa Kenya. Oh kila saa umepa. You think that you've been given place in Kenyan platform TikTok. Now you should disrespect Kenyans. Do you think we are afraid of you? You stupid ass shit of motherfucking. Kuja hapo niongeleshe English 2 minutes. I'll give you 2 lions. From my own. Kuja hapa. Kuja kwa hii live. Mwambieni nimesema kuja kwa hii live saa hizi. Yeah, umbo wa ega si atakataka ya municipal. Juu sasa amepanda huko na Gidhaiga, wanafurahishana. Gidhaiga ako na machungu. Mimi nimesema kitu moja and I still say the same thing guys. You cannot disrespect watu wako na pesa. Kila saa Gidhaiga sasa amejishia hapa ameshinda akitukana Diana Ross. Guys, mimi nitasema ukweli. I love one thing about Diana Ross. The eloquency. I don't give a fuck amekusana na nani. We said one thing, we are not inheriting anybody's enmity. Unasikiza? Boskani ajai kuwa na content. If he ever stop about our people, if he ever stop disrespecting our women, that motherfucker would not have anything to say on his platform. Aizi, saizi anajisifu alitu ati anisaidia Chira. Ulisaidia Chira baada Chira amekufa. Umejenge Chira kaburi. Chira does not even care whether that grave was made or not. He's already dead. That motherfucker is gone. He cannot even speak for himself. Whether you produce $100 million, itawai msaidia. Mimi nimesaidia Chira kiwa live. I hosted Chira here so many times different occasions when most of you could not even accept him. Unajisifu na 70,000. How much is 70,000 boskani? 70,000 ni pesa ngapi na huku itoa kwa mfuko yako ulichanga umboiga sia wewe. Paka mkorogo kwa matako. Mjinga mwanaume hizi kuja bila filter. Kuja na filter uonyeshe watu vile unaishi. Kila saa unapiga sifa unajishi kwe unaishi UK. Unaishi UK ya wapi? UK kani unaishi boskani? Kuja hapa nikuonyeshe mwanaume ni nani umbo wa wewe. Bring yourself in the US so that I can show you who a real man is. You stupid ass motherfucker. I'm a fucking man and I can do it. Nikutome nikumwagilie kwa hiyo matako yako mjinga wewe Garcia. Ati UK. Unashinda ukijificha kwa kona. Kila saa ukikuja umetokea filter nyuma. Tuonyeshe hata vile unaishi. Tuonyeshe hata environment. Show us the environment that you're living in. Take pictures. Tutumekie video hata ukiwa job unafanya kazi. Mimi nimekuja hapa niko na ma video zangu, you can see where I was working. This motherfucker, what does he even do for a living? Does he even have a job? Ama ametombo huko amefichwa huko juu amejificha juu asylum kila saa anakuja kitu address ati yeye sijui unacha. Boskani, we do not fear you. I personally don't fear you motherfucker and I'm betting you if you think you can do it, bring your motherfucking ass. Nitakupiga na nikutombe umbo wa wewe. Una kazi juu Salome sijui Saluma ya nani. Who do you think fears you? I don't fear you. Usikuja hapa kuongelea story ya nyako. That is a dead story. Nyako is busy making peace with wenye walikosana nao because of that same story. And I've been saying it and I've been saying it again and again. I did not bring it here. I try to protect as much as I can. Ambieni huyo mwenye amepaka mkorogo kama yeye ni mwanaume akuje kwa hii live. I dare him, jump block. Endeni mumwambie kama ako na mboro bila anashindaka kipiga kelele hapa. Ati ouch, ati sijui nimekalia, ati sijui nafaa kubuka appointment ya nini? Nafaa kubuka appointment niwekewe ring. Boskani, ni mboro gani unawekewa ring? Hiyo mboro yako inatoshana na nini? Na kidole unataka kuwekewa ring? You are busy confusing women. You think women love you because you are busy there talking shit. You disrespect our fellow Kenyans. Una disrespect people with dignity. People who paid money kwenda shule to acquire education. You stupid ass motherfucking bleached ass man mwenye jielewi. Mwana mwemgea anapaka mkorogo. Kila saa ukikuja live kuna filter. Mimi sina filter guys. Sijaka filter yote kwa hii live. Ukitaka swipe left, swipe right, swipe north. There is no filter here. This is me.
That motherfucker cannot even come on camera without putting filter. Na anajita akitokea nili, akitokea yo background ya books so that you can think he has brains. He has no fucking brains, bro. He's the most dumbest person I've ever seen on the internet. Can't even speak English 5 minutes straight without mixing. We're not Swahili nations. Kenyans, we are most recognized by speaking English world in the motherfucking United States of America. What does Boskan bring on the table? What can he even discuss with me? Hata tukienda boardroom kutafuta kazi, what even resume would he place on the table? Hata kuja hata seme resume gani atapeana. Sikuogopi wewe Boskan aka mpaka mkorogo aka mpotezi mwenye amekuja ku rescue himself from Kenyan platforms by disrespecting our men. Diana Rose, nitasimama na wewe leo. If this motherfucker ever insulted you again, I'll stand with you. I'm now your lawyer. I'll fight for you. Na anybody mwenye atakuja kukuongelelea ni mimi na yeye. Especially Boskan. Kila saa Diana Rose. Guys, niambieni ukweli. Tell me the truth. What content does Boskan has? Kama si kutukana wa mama wa Kenya. And you Kenyans are busy supporting him. Women that I'm seeing there. Ana busy, anatukana hapo. Ana wakejeli. He's busy disrespecting her fellow women. And you motherfuckers are supporting that bitch. He's a fucking bitch. Boskan ni bibi ya mtu. Anatomwa mkundu. Akuja tuambia atatoe job kadi yake anafanyaga kazi gani. Mimi ni mara ngapi mmeniongelesha kama niko kazi. Akuja tuambia what is his profession in UK. Alienda kwa kusik asylum. He seeks asylum because yeye ni bibi ya mtu anatombwa usiku na mchana. Hiyo ndio kazi anafanya huko. I don't have people with watu anatombwa. But usikuja hapa kutupigia kifua. Kama unajua wewe unageuzwa nyuma, wewe ni sosa. Busy unageuzwa matako. Ndio upate hali ya kuishi. Atuonyesha hata mimi napigaga ma videos zangu guys. You've seen my videos. I make movements. I've given you guys house tour. Atuonyesha hata anaishi wapi. Kazi ni kuvaa hizo nguo za yellow na green you think you make it in life. Toa hizo mabandaro unaweka kwa kichwa umboi tuone hata nywele yako gasia wewe takataka ya municipal. Utaniambia nini? Mimi ni jeshi ya mtu mmoja Boskan. Wacha tulikuwa nafikia tu wewe ndo mwanaume. Mwanaume si kupaka mkorogo. Mwanaume ni kuparara, kufanya kazi kwa bidii na kunuka jasho. Huyo mwanamke anakusupport ni anaishi US ni bambino, uwe bambino ni Mkenya. She's a fucking Kenyan supporting a motherfucking ass and you're busy telling us shit. A man's job is to smell fucking sweat, work hard, and look like a strong motherfucking man that you deserve to be. That's what I'm talking about. You are a fucking bitch ass nigga. Ungekuwa hapa US watu wangekuwa na kutoma mkundu bro. You don't look like a man, you look like a ass, a bitch ass nigga bro. That's what the fucking shit it is. Wewe niambia nini leo? Buta niambia mtu kama mimi nini? Mimi ni mjaluo nimetoka huko US nimeteseka huko Kenya nimekuja hapa US nime make it. What would you even tell me? Niko na muscles, I work hard, I look like a man. What do you look like? Wewe ukienda jela utatombwa mkundu usiku na mchana. Utaniambia nini? Umeshikana na Gidhaiga. Gidhaiga amechanganyikiwa mwenyewe hata jielewi maisha. Gidhaiga nilimwambia ukweli jana. Wameenda wametukana gifters. Kimemramba kwa machi yake. Saizi anakuja kunifungulia live because alitumia Boskan pesa. Gidhaiga kuja hapa saizi. Na mkuja na story legit. Mwachane na story za Nyako. I don't want to drag Nyako in this issue. The way you guys are doing. Nyako anajua what happened. Anajua ni nini ilifanyika. And that is it. Boskan is a bitch. He's a fucking bitch. He cannot stand where men are being addressed. I don't even address him as a woman. I don't even address him as a man, sorry. I address that bitch as a woman. Ni mama, kazi yake ni umbea. Hey, niko na file. Unakuja na file imejaza ujinga kukosea wa Kenya ushima. Who the fuck do you think you are? Boskan is a piece of shit. Tell him in his face. Nakuja hapa kwa hii live saiza pande. Mimi kama mwanaume na jamini. Panda hapa juu umbwa wega si atakataka. Unashindwa kusema oh, sijui niko na nyumba US. Nyumba gani uko nayo US? UK yenye hata uwezi toka urudi kwenye. You can't even leave that fucking UK. You go back to your homestead. You are busy here telling people that you are you. Which house do you own in the US, Boskan? Which fucking house do you own in the US? Bloody fuck ni wewe refugee. Pata makaratasi zako huko kwanza UK ndio kuja hapa kutuambia. Gasia wewe takataka ya municipal. You think people scared of you? I'm ain't scared of that motherfucking bitch. Leta huyo Gidhaiga na wewe. Mkuja hapa kwa hii live. Ni wacharaze nyinyi wawili. Nonsense. Ati mania hapa Boskan ni mwanaume anaye niweza ongelesha nani? Guys, let's be honest as Africans. Ni nani unaweza pelekea Boskan mama yako ama familia yako kama mwanaume anataka kukuoa? Who would even accept that motherfucker? His looks, his expression. I don't get English 10 minutes straight. He can't even talk English. 5 minutes straight, 10 minutes ni more.
angalia hata English 5 minutes straight. Who do you think, watu wapa 1,000 people, who can take Boskan to their family member to introduce to them, mam, huyu ni boyfriend wangu, mama mgani mwa Afrika atataka mwanamke kama huyo, mwanamke kuna ndeva na kama mbuzi mwenye amepaka mkorogo, she cannot, he cannot even, let me address him as she can't even come on the camera without putting the filters and is busy discussing me. Boskan, mimi uniwezi. Maybe unaniweza kwa mdomo, yes, because wewe ni mwanamke. But mimi kama Big Daddy, naweza kufanya vitu zaya ifanywa umbo waega siya takataka ya munisipo. Kuja na huyo Gidhaiga. Gidhaiga nilikuambi ukweli jana, and I'm telling you the truth. Mekose watu wakona pesa ishima, that's why ulishindwa match. Uwe Boskana mbona kutumia Simba, na kwa mimi kutumia Mpesa. Mpesa ya nini? A match is a match, guys. If I'm planning for a match, I'm not expecting you to bring me fucking money. Give me the gifts when is the match time. That is how the match works. That is it. Unaniletea nuna, unanipatia Mpesa ya nini time ya match? It's a match. The match is supposed to be, I'm competing with an opponent. I'm supposed to be winning that match. I'm not supposed to be sending Mpesa. For what reasons? These were gifts that were meant to be given to people. Ambieni uwe malaya na jita Boskan. Kama na jiamini, akuja hapa saizi. Tiff, endo mwambia akuja hapa saizi kama na roo. Misi mwogopi. And I don't care about what people say here. I say the truth. Boskan na Gidhaiga wa share one thing in common. Wote wanatombwa mkundu. And no wonder wameshinda kwa Diana Ross, left, right and center. I don't give a fuck. Kama uko na issue na Diana Ross, it's okay. But there's a point that you let somebody be. There's a point that ushongelelea mtu mpaka it becoming so boring. Uyu jamaa ameshinda kiamka Boskan, Diana Ross, Diana Ross, Diana Ross. He doesn't even give himself a fucking break. When does he even come and do TikTok without insulting people? When do you even come on the camera? Useme tu leo sina story mingi ya kusema. Boskan atakuja hapa na story za uongo. Kila mara sio bibisha haya Big Daddy ilikuwa hivi. Sio mara ilikuwa hivi. When does he even have time for his own self? And these are cheap things una buy. Wewe kwanza even bet on you. Kuja hapo onyesha hizo viatu zenye unanunua cheap cheap ume buy UK. I challenge on you on that. That is the first fucking step. Nimetoa viatu yangu Boskan. Kuja hapo nionyeshe viatu zenye unavaa. Let me see the first fucking shoes that you're wearing, you stupid ass piece of shit. Kuja hapo nionyeshe one piece of viatu yenye umevaa. Ndio tuangeze kupiga kelele na wewe. Hizo viatu cheap cheap zenye unavaa. Fucking Jordans, if you know the price, you can talk about it. Come and tell me which type of fucking shoes you're putting on right now. Kuja hapo lete challenge. Nimekupatia challenge moja ya viatu. Ukuje niambie challenge moja ya viatu. Unatumia masivu sijui za zamani. Look at this. Hii ni gani wenye wanajua? Plazio yenye natumia. Lete challenge moja ya viatu so that I can fucking trust you. You stupid ass motherfucker from sijui. Nasikia si wa Tanzania by the way. Wacheni kuharibia wa Tanzania jina guys. Boskan si wa Tanzania. Boskan anatoka huko Congo. He's from Congo Forest. Mwanaumera jeleo na kuja hapa kuniambia nini? Umbo waega siya takataka. Mwambia nimesema challenge viatu moja kwanza, akuje na viatu original. From the brand, do tumtambue, tumjue ni nani. Let him bring one pair of shoes. Challenge him with even a pair of fucking socks. Fanya rani tuwe ngodha angu saa hizi niwaonyeshe hapa. Aleta ta socks yake, tujue ni socks gani anavaa. Hii ni socks bigi anavaa. Brand name, Nike motherfucker. Stupid ass nigga. Bleta hizo vieta na tuone. Tutambo yeni na utakuja hapa kuniambia nini. Bring one motherfucking pair of your shoes. You are those cheap ass shoes. Unakuja hapa kusewa Kenya heshima. Kila saa because umepewa platform na wa Kenya. Uyo mwanamke na kula pesa yake Boskan. Uyo Bambi. He's a Kenyan. That lady, she's a Kenyan. Mtu amesema boxer. Wate nionyeshe. Sitoe nguo. Boxer nionyeshe. What is that? Yo ni Nike. Mnataka kuona label huko chini. That is Nike bro. I don't wear cheap ass shit. Look at that. That is Nike boxers. Akuja hapa atoe. Anashinda akisema ati yo, sijui nimekalia mbore yangu vibaya. Ati sijui inafaa kuwekewa ring. Boskan ring gani unafaa kuwekewa mbore inatoshana na kidole ya mwanamke? Ati unafaa kuwekewa ring. Ring where? Ati yo, sijui nimekaa vibaya. Oh, sijui nini. Na wanawake wako huko wanamtapia skrini wakisikiza ujinga zake. I'm like, "What? What type of women are these? Have you guys lost your senses? Listening to a stupid man saying stupid bullshit, bunch of nonsense. And you guys are there cheering up and talking about it. Have you guys lost your senses of humor? Like seriously, mlipoteza akili wapi wa Kenya? Kenyans, have you guys lost your minds? Like in real sense?" Mwanamke anakuja, "Hey, ati oh, nafaa kuwekewa ring nimekaa hapa." Guys, who brings such kind of nonsense on TikTok?
Who bring that kind of bullshit mbele ya watu? Unakosea mwanamke kama Okaro heshima. Okaro amekuletea lion. Wewe ushapata hata Okaro nini? Ushapata hata Okaro 100. Okaro is a fucking brand, bro. Fucking woman lives in the state and she pays her bills. So you motherfucker, jitie kitanzi na ujitie kidole ndani ya matako. Na siku block, if you want to block me, mimi nitakuja kwako na ukitaka nipande I'll still prove you wrong. Nimekuambia one fucking set. Bring us challenge of shoes na tujue na unicompare price ya UK na US. Let's flex on. Let's start our flex with the fucking shoes before tuende kwingine. Ati boss can. Boss mwenye amesota, ukiangalia ile story akikuja hapa kidanganya wa Kenya ati alikuwa na charity. Boss can alienda ka edit vitu za Zari. She edited Zari's work to take pride on it. Do you guys remember those things? Zari even spoke of it. Boss can went and edited Zari's foundation. Akikuja kudanganya watu hapa. Boss can kwenda kwa nyaka alidanganya nyako nini? Akienda kanyako, alidanganya nyako ati oh, she was promoting nyako, she wanted to help nyako get money. This motherfucker was thirsty. Skuza na shinda TikTok 24/7. Oh, cheza na live goal. Cheza na live goal. Live goal gani unacheza na wewe mali, wewe mbuzi koko, wewe umbo wa sia takataka ya municipal. Wewe tutakuwa nikadi na pegs. Now that you've given us the job, I live in the fucking US, bro. I don't give a fuck how shit you are. Tutatafuta story yako na tutaileta hapa kwa mtandao. Let me do my fucking research. Nimeamua ni vita na wewe saizi. Boss can, tunaenda nalo. Nita avoid Gidhaiga. Juu Gidhaiga is worthless. Gidhaiga hata siwezi ongea naye. Ndaongea na Gidhaiga nini? Gidhaiga has nothing. Gidhaiga nikimtafutia watu wawili, Gidhaiga na simtafuti polisi. Namtafutia watu wanaenda wanamfinya makende, atakuja hapa kupiga nduru TikTok. Na mkiona hapa guys, I swear to God, rate up straight up. I'm from Shavrimoyo. Mimi nimetoka ghetto. Mimi sijatoka huko Babini. Sijatoka huko sijui Kileleshwa sijui wapi. Mimi nilikuwa naishi Shauri. My mom died in Shavrimoyo. Somebody like Gidhaiga don't even need to kutafuta polisi. Naenda natafuta watu, anafinywa makende, anakuja hapa ku confess mbele yenu right in front of your motherfucking faces. Stupid ass boss can telling me what? Boss can. Wewe ndo ndadi na wewe juu siwezi patana na wewe mahali. Na nimemaliza guys. I'm done with it. Be ready for the war. It's going to be hard and hot. I hope nobody backs up. Naambia ni mjinga nimesemaje? Challenge ya kwanza ni ya viatu. Awatole brand new muone. Before tuende kwa vitu zingine. Boss can, toa hiyo viatu ya kwanza ni tujue. It better be a nice looking ass legit Jordans before tuanze kusema vitu zenye watu wako nazo. Cause najua huyo Mtanzania hana chochote. He's enjoying the fame that he's getting from Kenyan platforms. He's enjoying the money that is being given with Kenyan women, the Kenyan women. He's enjoying the fact that anakuja hapo, anakosewa Kenya heshima, and you guys are busy gaslighting his nonsense. That guy has pure nonsense. Like, ukisikiza huo mse, yani mse, ukisikiza, the most annoying person on TikTok platform so far is him, Boss can. He does not have content. He doesn't even have the contents of a story. He can't even speak English 4 minutes straight. And he's always busy disrespecting Kenyans. For what reasons? Mtu mgani unakuja kukosea mtu kama Selo kuineshima. Selo jaya tamgalelea Boss can. Ukisikiza chaya, guys, kuna chaya mtu watu kiletewa. You value the friendship. You value the respect. You value the fact that this person does not come to speak of other people. Unakuja hapo nasema, yee, nimepata science chaya. Sela chai kuja paka fungulia mtu chai umbo hii wewe. Wewe tutuwa kutomba mkundu na tukurudishi huko madulitoka kwa Congo Forest. This motherfucker is not, hata huu mtu si Mtanzania guys. You Tanzania mnasemaga mnamchina kima men, he's not a Tanzanian. Boss can is from the Congo Forest. Arudishi huko kwa wajinga wenye wajua hata kuandika majina zao. Who seeks refuge huko UK akisema yeni shoga. Akuja hapa atoe makaratasi zake. Tumtambue kama yeni mwanaume. Atuambia anafanyaga kazi gani. Kama si kutomba msiku, anatomba usiku mchana, akona saa ya kukuja live the whole day during TikTok time, on Kenyan times. And he's targeting Kenyans. Why can't he go live to his own people? Mbona hata nilangi kwa platform za watu wa kwao? Why is he not, he's not a Kenyan? Why? I understand. You can make friends with other countries. But does he ever, you guys, mshai pata Boss can kwa live ya mtu mwingine, kama si live za wa Kenya? And he has mastered the game. He's always with Kenyans when you are on a pesa. Utampata place. Utampata uko kwa Ankush. Utampata place kuna wa Kenya wako na gifts and coins. That's the same thing. I'm a master the same thing. Ile siku akiwa na game nyaka amemtumia lion anajifanya analia seeking attention from all the people.
stupid ass bitch. Nita kutomba wewe. Wewe hata sibishani na wewe sasa. Nimekuambia leta yo mkundu wako nikuonyeshe. Mimi nitakwambia I'm the real deal. The real African man. Umbwa wewe. Utakuwa mwanamke wa kwanza nitaingiza mkundu, nitaingiza mboro kwa mkundu yake. Na nimemalizana na hii story. Mwambie right now nime declare war between me and him. No blocking each other. Let's go back and forth. Twende nalo hivi hivi. Natafuta evidence, kesho ndakuja hapa kumrarulia. Hakuna kublokiana. Mwambie na sini block. Mimi sim block. We are going to war. Head on. He wants to go raw, nitamprove you one thing. For one thing I can say without shouting guys. Boskana amekuja kwa platform za Kenya, ametukosea heshima. As a stranger, he did not have obligation to come and disrespect our people. This man has disrespected so many women here. Ukisikiza juzi, guys, Mary Linda is an expectant woman. Mary Linda is an expectant woman, guys. Mary Linda an expectant woman. When a woman is expectant, you don't expect things like private partake sijui kunyolewa. Guys, that is disrespect. And you motherfucker, na you people are busy enjoying it. Ali disrespect ule mwanamke, she need to leave her alone. Ukuji kungelelea private ya mwanamke yako na mimba, who does not even, you know, they say when a woman is pregnant, some hormones zake zifanyi kazi vizuri. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.